unajua Odiero ule mwenye anaishi ukienda huko chini huko unamjua alikuwa ananiambia na venye hadi unajua venye uka sura yake mbaya inakaa kiatu mzee. Sasa leo tunasikia sasa umekosana leo kama ulikuwa aje? Sasa tuaje ukosana mimi nimwambie ananiambia ananitaka nikamwambia tena. Hadi simpendi. Kama yeye sura yake venye inakaa. Au nampenda au nimpendi? Simpendi na hadi simtaki. Sasa venye ananuka jana oganga kweli. Eh, yuri mo sijui hiyo maneno. Sili mwambia tu sitaki story zake. Sasa wewe sasa kama kwa uamuzi wako mkuja kuniambia. Kwa uamuzi wako unatakaje? Yani nimekuambia tu juu. Kama nani? Tuwe ni ndugu. Are you sure? Haa. Yeah. Ukakua kabisa sure. Wewe ni ndugu. Sasa. Sasa basi wacha mbea. Sasa. Ya umuambia chane na mimi. Sisi wacha ndibonge na yeye. Sasa. Ni Odiero. Odiero. Hebu kuja. Wa, huni wewe. Huni wewe. Mimi. Is six pack zote ni zako? This me. Wow. Hey. Hapo niambia sasa ulikuwa nani sia? Smart. Ah, niko smart by the way. Niko smart. Nakuwa gaivo. Kai, unaenda wapi? Naenda hapo kwa port. Naenda kuchukua ndege niende Dubai. Ah? Atunaenda Dubai? Hauamini. Tuende na wewe aje. Sasa mjua ile siku vile nilikuwa nimekuja kupatia ukaniambia hivyo. Unakumbuka vile uliniambia? Lakini sasa leo kai imagine naenda Dubai leo lakini kai. Sasa vile uliniacha lakini usahau tu ni mambo yaliisha. Lisha mpangi naendelea na mpangilio bana. Huwezi enda bila yani hizi six pack zinanimaliza. Unanipenda mi? Ehe. Niki yako. Unanitaka pia? Wewe. Wacha nilikwambia. Odiero tu ndio naye Dubai. Nilikwambia nilikwambia. Ile siku ungekubali tungeenda Dubai leo. Lakini kwa sababu hakuna ulikataa. Kwa sababu ulikataa. Leo naenda Dubai alone. Ndio unajua unanipenda. Unanitaka. Unaniamini. Na lakini bado budget. Nilishasoma budget mami. Next time style up. Sasa nani atanipenda? Si mapenzi na penza. Penza. Odiero kuja. Tunaongea tu. Penza. Oh, penza. Nakwambia penza. Ile siku linikataa. Leo. Ulinikataa. Leo. Hebu ni hug tena nione hug yako. Odiero siende. Tuna tuna Dubai wao. Wacha nikwambie, ile siku nilikataa. Ah, Odiero sawi hiyo. Unaona? Unanionaga tu nikivaa ngumba ya mbaya mbaya mbaya, marocket, maraga, eh? Imeraruka matambara navaa. Na unaniambia, "Kwera." Lebu sema kwera. Leo busema kwera. Alafu yule bro wako unakumbuka ile siku alikutana na mimi? Akanifanya aje? Alinifanyia hivi. Guy, nikimpata. Odiero, lakini tunaenda naye Dubai. Wacha nikuonyeshe. Unjua alinifanyia nini? Alinifanyia hivi. Guy. Lakini usijamtaongea naye. Sasa vile alinifanyia hivyo, mimi pia acha nikufanyie. Hai Odiero. Odiero tuende Dubai. Mimi kwaje? I'm going alone. The budget was just for me only alone. Budget, you know, when we are making some budget here in Kenya, we normally make budget for the single people, just like me. Let me just be single today. Tomorrow I'll just be with you. Just bear with me, please. Sindio, sasa hivyo vile ilikuwa. Lakini mimi sikuachi. Mimi naenda naye Dubai. Naenda naye Dubai. Fanya hivi. Si ningoja hapo. Dakika ngapi? Dakika kama 5 hivi. Uko serious? So that I can change my mind. Hadi mimi nataka kwenda Dubai leo. Odiero narudi. Odiero. Odiero narudi.